rasmi na wageni waliko, siku ya leo ni mahafali ya vijana wetu ambao umeshuhudia toka kwa vijana kwa uchache kutokana na muda jinsi ambavyo wameperform. Vijana wetu ni wazuri na ni wazuri sana. Pongezi sana kwa walimu na wazazi kwa malezi mema ya watoto. Watoto watokao shule hii wamekuwa na taswira nzuri kote endapo kujiunga na darasa la kwanza. Kwa taaluma na maadili wamekuwa ni mabalozi wazuri sana wa shule yetu. Mwaka ujao, mwaka 2026 utakuwa ni mwaka tutakaoanza ujenzi kwa awamu ya pili. Nia ni kufikisha madarasa yatakayokidhi masharti ya shule ya msingi kusajiliwa, lakini kikubwa kutanua wigo wa kuongeza wanafunzi kufikia watoto wa tarafa yote ya Kilosa mjini na pembezoni ili wapate mafunzo yatakayotosha kuanzisha darasa la kwanza. Niwapongeze sana na tuwapongeze sana walimu kwa elimu ambayo walioitoa na kuelimisha na mafunzo ambayo walikuwa wameyafundisha na yakafundishika. Mfano mzuri kabisa wa maigizo wa swala. Swala hii ni wathibitishie kabisa kwamba imekamilika. Hata we mzazi, kama ni baba au mama au mlezi, swala ambayo ilikuwa imeongozwa na imamu huyu alikuwa ameongoza hapa, hata mimi nasema kwamba naweza nikafata swala yake, naweza nikaiunga jamaa yake kutokana na nini? Na utaratibu ambao alikuwa ameuonyesha katika kuongoza ibada. Nimeeleka vizuri. Vile ni waombe walimu kwamba wawafundishe vijana wetu, waijue nchi yao na waipende nchi yao na wafate sheria ya nchi yao. Kadhalika vijana wasiache kufundishwa wamjue rais wa nchi yao, mkuu wa mkoa wa nchi yao na mkuu wa wilaya ya nchi yao, pamoja na diwani wa kata yao na wenye viti wa vitongoji katika maeneo husika, kwa sababu vijana wetu watakapokuwa wamefundishwa haya yote, lazima watawaheshimu viongozi wao, watawatii viongozi wao na watafata sheria ya nchi yao. Kutokufuata sheria ya nchi ni uvunjifu wa amani. Kutokufuata sheria ya nchi ni uvunjifu wa nini? Wa amani. Na uvunjifu wa amani kwa maana kubwa kabisa ni maasi. Nilipoenda form 1, form 2, form 3 ndio unaweza kujua kuna rectangle, kuna circular, lakini kama nyinyi umri huu mmeweza kuyajua mambo haya, manake tunaenda kutengeneza kizazi kinachojitambua. Walionitangulia walisema tuishike sana elimu, tuitafute hata ikiwa China. Maana yake nini? Alizungumza vizuri hapa shehe kwamba China ilitolewa mfano kama ndo ni nchi ambayo ilikuwa na sayansi na teknolojia kwa kipindi hicho, kwa sababu Marekani sisi tunaiona nchi ni saizi, lakini asilia Marekani haikuwa nchi. Marekani ni mkusanyiko wa mataifa mbalimbali. Walipoenda pale ndio kaunda kitu kinachoitwa Marekani. Kwa hiyo ukienda kwenye Biblia na Qur'an utaikuta China, utaikuta Urusi, lakini huwezi ukaikuta Marekani. Sababu Marekani imekuja tu baada ya mkusanyiko wa mataifa mbalimbali. Kwa hiyo kwa kipekee kabisa nawapongeza sana walimu wetu. Mmefanya kazi kubwa sana na endeleeni kuifanya. Nami binafsi nitawaunga mkono.
tunasema kwamba elimu bila imani, elimu bila maadili inakuwa haina nguvu. Kwa hiyo tunasisitizwa kila siku, soma kwa jina la Mola wako, mlee mtoto katika njia ipasavyo, na kumcha Mungu ni nidhamu. Kwa hiyo kitendo mlichokifanya hapa na mnachoendelea kukifanya cha kutoa elimu zote mbili, elimu ya kiroho, elimu ya kidunia, huu ni msingi mkubwa hasa kwa watoto wenye umri huu. Unaenda kuwajenga hapa wanaposhika, na ndivyo watakuwa wanaenda navyo mpaka uzeeni kwao. Kwa hiyo nawapongeza sana tena kwa hilo. Jambo lingine nalosisitiza ni ushirikiano. Lazima uwepo ushirikiano wa karibu kati ya wazazi na walimu wetu. Hiki wanachokionyesha walimu wetu, sisi kama wazazi tunapaswa kwa kweli kuwaunga mkono, tunapaswa kuwatia moyo ili muongeze juhudi zaidi. Kama alivyosema Sheikh Mirambo, tusiishie hapa katika pre-medium school, bali tuendelee primary school, secondary school. Ikiwezekana tunaanzisha university, nalo linawezekana. Nilipokea risala hapa. Risala imeonyesha ina mafanikio tofauti tofauti, lakini kama tujuavyo, palipokuwa na mafanikio hapakosi changamoto za hapa na pale. Na changamoto ni kawaida. Hata wewe kama familia ukiamka, inawezekana siku nyingine usiweze kulipata lile ambalo unalotarajia. Lakini mimi kama diwani wa kata ya Mbumi, na vile vile kama mzazi, ninaahidi kwamba niko pamoja na nyinyi kuweza kushirikiana kuangalia namna gani hizi changamoto tunaenda kuzipunguza, kama sio kuzimaliza zote. Kuna baadhi ya mambo nitamshirikisha mtendaji wa kata Mbumi, tuone namna gani serikali inaweza kutusaidia. Takbir! Lakini pamoja na kwamba tunaisubiri serikali, na sisi wenyewe tuangalie namna ya kuweza jinsi gani tukaweza kuondoa baadhi ya changamoto ndogo ndogo. Manake hapa kuna vifaa vya kisasa vya kujifunzia kama vile kompyuta, printer na mashine ya kudurufu nyaraka mbalimbali kwa ajili ya mitihani ya watoto wetu. Kuna uhaba wa vyoo vya wanafunzi kulingana na umri wao, na vile vile hawana ofisi. Kwa hiyo natoa wito kwa wazazi wote, na bahati nzuri Sheikh Mirambo amefafanua kwamba hii shule kumbe sio ya kata, inahusu na sehemu zingine katika wilaya. Kwa hiyo nami kwa upande wangu nitapigana upande wa serikali, na nitajaribu kuwashirikisha wadau mbalimbali kuona namna gani tunapigana kwenye hili. Takbir! Lakini mimi naahidi binafsi natanguliza 200,000 kama uwe mfano wengine waweze kufuatia. Kwa hiyo nilipendezewa vile vile na walimu,
Niliwaomba walimu na waomba kwa heshima na lazima mje hapa mbele. Walimu wote tunasema kwamba ukiona vyaelea ujue ume. Sasa mafanikio mazuri ya hawa watoto yanatokana na walimu wetu. Kwa hiyo nilikuwa nachukua nafasi hii japo kuwashika mkono tu kuwapongeza kwa hiki walichokifanya.